tunaandika kwanza deux. Deux. No, na tunaandika kwanza deux. Nasema hapa tunaandika deux. Hii ni kifupi, kina maana gani? Kifaransa, auto namba za Kifaransa ziko hizi. Hapa natakiwa tuna add EM. EM. Inasoma hapa tuandike tu D EM. Inasoma D EM. Ambao hili D EM iko second. Ambao ni second. Deuxième, deux, il y a un cadre number. Deuxième, on a un number. Deux is a cadre number, but deuxième, and then second is the order number. So, confuse deux and the deuxième. Two and the second. Tu n'as pas fait un kinetic. Natakiwa tunaandika trois, si ndio? Tukisha kuwa na trois, sinaona kifupi, tuna ade nini hapa? EM. Hili somwe, hii iko katikati ya irabu, si ndio? Hii S katikati ya irabu ni Z, si ndio? Hili somwe hapo, troisième. Parfait. Troisième. Inasoma troisième. Sasa, ukisema mimi ni watatu. Mimi ni watatu. Utakuwa na two sentences. Mungu atasema mwanaume atatumia le. Sivyo atatumia le. Anaweka ipati. Atatumia le. Akisema mwanaume aseme mimi ni watatu. Mwanaume. Atasema le. Je suis né troisième. Sivyo. Mwanaume, mwanamke tatia la, naona ngumu. Kwa yote natumia kwenye kano numbers, tunatumia eza. Le, eza la. Kama unasema mimi ni wapili, si ndio? Mimi ni wapili. Nasema je suis, kama ni mwanaume, je suis le deuxième. Si ndio? Mwanaume na mwanamke natumia la, je suis la deuxième. Tukasema kwenye watatu, mimi ni watatu. Mwanaume anasema je suis le troisième. Na mwanamke je suis la troisième. Tunafanya tu game ya nini? Ya article. Tunakuwa na nne. Inaandikwa kifupi ya. Sasa hapa mwanamke asiandike. Tunakuwa na kata. Kata. Tunafanyaje? Hapa kuna rule. Kubadilisha namba ambayo inamalizika na i mwishoni. Namba yoyote inamalizika na e ama i ya Kiingereza mwishoni, kuibadilisha tuwe ordinal numbers. Tunafanyaje? Kila namba inamalizika na e mwishoni. Ili uibadilishe uwe ordinal number tutafanyaje? Sheria inasema ni ku draw up nini? E. Kila namba mtaikutana kwa Kifaransa inamalizika na A. Wana draw up nini? Ile A ya mwisho na add sasa EM. Ili katre sume ka 3M. Si ndio? Na sasa ka 3M. Tunakuwa na 5. Tunakuwa na sentensi ambayo inaandikwa kitabu. Ambapo tuangalie sentensi. Sentensi haimalizika na nini? Na e mwishoni, si ndio? Kama namba haimalizika na e mwishoni, ni moja kwa moja una add nini? Kama namba hapa tuweke hivi. Weka hapa hivi.
Nasema hivi, kama namba imalizike na ekishoni, una ade moja kwa moja IM ili isomwe 5M. 5M. Yeah, man.